Nani? Nadia! Fungua! Nisamehe sana, yani nilikuwa mbali kidogo, yani kaa mdogo wangu. Sasa tutafanyaje mdogo wangu? Mimi mwenyewe ndo hii hapo, naona ndo naiandaa. Ndo naandaa umsusa na umchicha nipike. Kama nikuchotee kidogo ukapike fresh. Maisha kusaidiana rafiki yangu. Sinajua leo kwako. Ndo maisha haya. Maisha haya sasa hivi unajua imekuwa ngumu sana. Mambo yamebana. Hii hapa. Ya fresh. Ndo wangu kumbe iko huku. Nilikuwa naitafuta kinoma. Ndo yako hiyo? Sasa? Hiyo ndo ni yangu. Watu kusimamiwa tena. Sasa. Ndio ni yako Sasa subiri kwanza, subiri. Ndio ni yako Yangu wewe. Haya bana. Sasa. Hamna shida babangu, hamna shida. Nilikuwa nafikiria labda unaweza kuniazima tena. Kama kuna shida niambie. Hamna. Nilikuwa nafikiri kama unaweza kuniazima tena hiyo ndoo. Ukwazime tena? Au? Ngoja basi nakuletea sasa hivi. Ngoja basi nakuta maji hapo. Basi sawa. Kwa hiyo ni yako kweli? Yangu. Haujachanganya? Aya. Ah, yeah.